Hello, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo basi nimependa kuandalia recipe ya keki. Ni recipe nzuri sana na sitatumia hand mixer katika kutumia recipe hii. Unaweza ukatumia mwiko au pia kama una hand mixer nyumbani kwako, unaweza kuitumia katika kutengeneza keki hii ambayo ni rahisi sana, na muda wowote ule ukiwa umetamani keki unaweza ukapendelea kutumia recipe hii. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike. Inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Basi kama mnavyoona hapo, nimetayarisha bakuli langu. Fuatilia na kuweka siagi, hiyo ni siagi yenye wingi wa gramu 200. Fuatilia na kuweka sukari yako, mia yangu hapo nimeisaga ila ni gramu 100. Na baada ya hapo chukua mchapio wako au unaweza ukatumia mwiko, na ikiwa una hand mixer pia unaweza ukaitumia hand mixer yako, lakini leo nimependelea kuwaonyesha ni vipi tutatengeneza kwa mchapio na ni kwa njia rahisi sana. Basi hapo utaendelea kuchanganya siagi pamoja na sukari mpaka mchanganyiko wako utakapokuwa mweupe, na uhakikishe kuwa unakazanisha mkono wako ili sukari yako pamoja na siagi zipate kuchanganyika vizuri. Na kama unavyoona hapo, mchanganyiko wetu upo tayari kuendelea na hatua inayofuata. Ukiubeba mchanganyiko wako hivi, sio rahisi kushuka na chini kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya hapo basi tutahitaji mayai matatu, ila tutaweka mayai kwa awamu. Hapo nimeweka yai moja, na baada ya kuweka yai moja changanya vizuri kwa mchapio wako. Na baada ya kuchanganya vizuri tutafuatilia na kuweka yai linalofuata. Sikuweka mayai yote kwa pamoja kwa sababu mayai yana tabia ya kujifunga funga. Baada ya kuweka mayai yako utafuatilia na kuweka arki yako. Mie nimetumia arki ya vanilla, unaweza ukatumia arki ya rose. Baada ya hapo, kama unavyoona mchanganyiko wetu unaonyesha kama umekatika ila hauna neno. Changanya vizuri mchanganyiko wako na uweke pembeni. Hapo tunachekecha unga wetu. Nimepima unga kikombe kimoja, na baada ya kuweka unga nikaweka na baking powder kiasi cha kijiko cha chai. Baada ya hapo chukua unga wako na umimine katika mchanganyiko wako wa siagi pamoja na sukari na mayai. Uchanganye vizuri mchanganyiko wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuchanganya vizuri utachukua maziwa, tutapima kiasi cha vijiko vitatu vya kula. Baada ya kuweka maziwa, changanya vizuri mchanganyiko wako. Na baada ya kuchanganya vizuri, basi hapo mchanganyiko wetu uko tayari kwa kuokwa. Lakini ikiwa utapendelea kwa kuchanganya mchanganyiko wako na rangi kidogo, pia unaweza ukachanganya na rangi. Mie nimetumia rangi ya kijani, unaweza ukatumia rangi yoyote ile. Weka rangi ya kijani kidogo na uchanganye mchanganyiko wako vizuri. Na hapo basi hakikisha kuwa umetayarisha kikopo chako cha kuokea keki. Kipake mafuta chini na ukinyunyizie unga kiasi. Na baada ya hapo basi tutafuatilia na kuweka mchanganyiko wetu mweupe. Na baada ya kuweka mchanganyiko wako mweupe kwa chini, tandaza vizuri katika kikopo chako cha kuokea keki. Na kwa juu hapo utafuatilia na kuweka mchanganyiko wako wa rangi ya kijani au unaweza ukatumia rangi yoyote ile. Baada ya hapo basi utandaze vizuri mchanganyiko wako. Malizia na mchanganyiko mweupe kama hivyo mnavyoona hapo, na uhakikishe kuwa umetayarisha oven lako au umetayarisha mkaa wako kwa ajili ya kuoka keki yako. Mie hapo nimechukua kijiti na nikaichora chora kama hivyo mnavyoona hapo, ili rangi ya kijani ipate kuenea kote. Oka keki yako kwa muda wa dakika 45. Na baada ya dakika 45 basi kama mnavyoona hapo, nimeidunga na kisu kuona kama imeshawiva. Na kama mnavyoona kisu kimetoka kisafi sana, ina maana hapo keki yetu imeshawiva, na nikaiwacha mpaka ikapoa ndo nikaitoa katika kikopo cha kuokea keki. Kama unavyoona hapo, kabla keki haujaikata ndani, keki yenyewe inavutia. Hapo unaweza ukaendelea na kuipamba au unaweza ukala hivyo hivyo. Nitaikata ndani basi muone ni vipi ilivyochambuka kwa ndani. Na kama unavyoona, mashallah, keki yetu imechambuka vizuri. Yaani keki hii ilikuwa ni tamu sana ajabu.
Na kama ulivyoona sikutumia vifaa vingi katika kutayarisha keki hii. Ni keki simple sana, hata ukifunga macho unaweza ukatayarisha resipi hii. Nitawekea resipi hapo chini, ingredient zote, ili usipate kusumbuka. Basi hapo unaweza ukaenjoy keki yako kwa soda baridi, au unaweza ukaenjoy kwa chai ya moto moto, au pia unaweza ukaenjoy keki yako kwa maziwa ya baridi. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kunachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja hapa kila wiki. Nisaidieni sana kuikuza channel yangu. Asanteni na kwaherini na nawatakia siku njema.